Shosha disikuza metengeheza gate. Hea, acha ni hiyo ni mwono. Kwake! Kwake arda mtaone. Jambo mwana. Jambo sana. Uchende mbwena. Nende vlai sana. Uchende vlai kabisa. Asante kukuona. Mejua kama nimekuona hivi nimeshukuru kabisa. Njaya karura mjukuu wangu nimekuona. Nairobi iko aje? Iko sawa kabisa. Iko salama kabisa. Hii mambo ya bili nasikia wamepitisha mambo na mswada kwa bunge. Mnatufinya lakini kakabe chambo. Kusikiri kuchirila mwana. Kukubira nyasha hembo. Tuamini tuome. Hii maisha ya mahoho sitaweza. Sitaweza kabisa, sikufukuzwa nyumbani. Nyasaye papa, no mukore makundo kula mulai kwenengwe, omukore makwene kwa buyanji. Dora wajia kwa nidi mukunda kwanje, omushani kwa ya harulao. Ngoi ya hora kwa hora muitara. Achende mbidu bure chimoni, emito kachibure chimoni. Lakini waka ongosa, esafari yosipe, kichana ya hora ango. Mborana kubeerera, elaka kuba kudloma, mukutu waka. Kutuwa kina mriera lilo nyasaye baba. Aka kuicha kuba kudloma kube, kudloma kube murara. Bane kusaya katuna nakano kwa amina mriera lilo. Amina. Amina bane. Obukosi abo mwami Yesu Kristo. Nende riera lilo mwanawe. Nibeche nge nefwe. Obusha no obusha. Amina. Amina bane kwa. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi kabisa kwa mwaka Nairobi mulichabula imba. Nairobi mulichabula imba. Yes. Ndako leno ndole risa mwata kita kutumba tumba homo mba. Ah, nyoba kai boi chila, wichila mangana na matuma nomba wichila sinaibe. Kusida rohome, rohome sana. Aja maindi kama imekoma, maindi ni yangu, matuma na kanje. Nyenye vile imekweli itembe ya simuka, vile watu walianza kulima. Noa saba mangoro, noa cha mutaoni. Au kujua kanobe na oria na wikano rime, horotuma ruwene rohome la, ori yako. Ani, wakarinda, njafuru kande mkune, mjari mire, njakine, njakule imbola, njareko. Hoja ukumbola tikuhumfana, amunya unyakomo. Ninyimu na nini nini? Ani wechina kulia matuma nopo ichile sina ibe. Umekuja na niya gani kwa hoja. Basi nombe hoja la hoja. Hakuna ya kitu kama hiyo. Hakuna cheche ibe. Itu naenga kuche ingo. Ocheche ingo yombo. Kwenda huko nyumbani njichao. Sae kuhula anje mbani. Ache ingo njichao mbo. Oche ingo njichao. Fanya kungo anna ya. Ungo anna sasa si ungo anna. Wechina kulia matuma. Mwichina kulia matuma. Nani sumbua kabisa. Wana uudi. Sambai. Wabijanga ni angola. Omwana uya chakiro khoiba mshia wama kastomo. Khoiba mshia wama kastomo. Wenye sibia sikwe. Sibia. Sibia kuka uonjomo. Wenye sibia sikwe. Niko kuchukua ni waka mare shkuru nibora. Sinyo ni kari anotahe utaharibika. Niko kuchukua ni huila msibia sama khoko. Ose. Ose ya labandu raka kubwa mwana mwengwa. Uchakiro khoiba mshia. Abandu wale la matuma. Unachota maindi. Mugola mbwe. Mugola mbwe na samba ya mulimbwe na nasa. Mwenye huwajira. Ani mwenye afwe mba. Sawe, sawe, sawe. Mwaka ito mwaka chakurutuma rwende, mwaka chakukunya kunya ona sasa. Ogola mbu, ogola mbu ena ibe. Ogola mbu ena mbu. Nga ruho mebu. Nga nana mbu eja kutimbura. Wachane na ayo. Oche ingo ilo wasu aliyo. Sawe, ya nji. Wasu ali ingo ilo. Mwenye mbu ena. Amatu kukukuli mamu mchata. Ndi kukupile simu, utake kushika simu. Mwaka ito ya, Hakatu mangaka waka kunya. Haba nabe nyo kujira. Mwenye kujira ango ya. Nakatiche kwa ingo ilo. Mwana manya kabisa.